pewa pale na watoto wacheza wapi? Yeah, bouncing castles. Sasa wazazi wanalewa pale, watoto wanacheza wapi? Baada ya wazazi kulewa na mtoto anakimbia kwa baba ama kwa mama, nini atafanya? Si atachukua na kuonja nini wanafanya? Na kwa sababu ni mlevi anamwambia, "Hey, my daughter, yeah. Take a ritu. Hey, my son, ndio." Wakienda nyumbani wote ni walevi. Si ndio? Number 2, mtandao huu. Zamani TV kwa kijiji moja ilikuwa ni moja Great Wall, na lazima mpange laini. Na kwa sababu nyumba zilikuwa ni kidogo, sio watu wote wangeweza kuenda kwa TV. Lakini leo kila mtu anabeba nini? Simu mwanunulia? Jameni, mnaninyamazia kwa nini? Si mmenunulia watoto TV? Si wako na kila kitu hapa? Kwa hivyo tuko katika enzi ya utandawazi. Enzi ya utandawazi, tusipojihadhari watu wa Mungu, hatuna kizazi. Na ndio sababu nilikuwa nasikiliza Muradha na ni kansela mkubwa anasema watoto wanajiua, sijui kwa nini wamekosa kabisa knowledge ya Mungu, ya kwamba kwa sababu mtoto amelelewa katika utandawazi amejua kila kitu. Kwa hivyo akikosa kila kitu, njia ambaye ni rahisi sana ni ya kujiondoa. Bwana asifiwe. Tunakumbuka kijana aliua wazazi wake Kiambu, si ndio? Anasema aliangalia movie, akaangalia nini? Movie, akaona hata yeye anaweza kujaribu sasa kufanya kabisa, si ndio? Ile ilikuwa movie anataka kuitekeleza yeye mwenyewe. Ama hamkumbuki? Mnakumbuka? Sasa anataka kuifanya yeye mwenyewe, akue Rambo. Anaitwa Rambo. Si ndio? Na akaua wazazi wote kwa sababu alijionea. Kwa hivyo watu wa Mungu, inafaa tujihadhari sana. Na inafaa hawa watoto tukubali wakae karibu na sisi. Amen. Vile wako, na kwa sababu hiyo dunia imekaa hivyo, jaribu kumbadilisha. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo time ambayo tunaishi, dispensation hii ni ya utandawazi. Amen. Mtoto akishaenda kwa bedroom yake, unajua anafanya nini na simu? Unajua kweli? Halo wazazi. Tia iko girira, jokeria ya kwa mwena goro njega. Unaweza jua mtoto wako kwa room yake anafanya nini na simu? Unaweza jua ameenda mtandao mpaka wapi? Wewe unafikiria ni mtoto, lakini ana hekima kukuliko. Bwana asifiwe. Ameyajua mengi kukuliko. Zamani sisi tukiwa shule, mwalimu hangesomesha science aingie katika reproductive health organs, lakini siku hizi hata hana haja ya kufundisha. Yeye anajiangalilia na anaso. Hiyo simu yake umemnunulia, utaondoa app ya pornography? Utaondoa? Wewe unafikiria anafanya nini? So we need now to bring our kids near to us ili waweze kufurahia kanisa na vile Mungu wako alivyo. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ukiangalia watoto siku hizi, maana tuko nao, unakuta mama kitchen hawaelewani na binti yake. Anasema nini? Mom hanielewi. Si ndio? Atumia. Hiyo imekuwa ni kweli? Unafikiria anakuambia hivyo yeye ni mjinga? Anajua wewe haumuele. Kwa sababu wewe simu ukinunua yako ni ya kusema haro, nitolee hiyo namba ingine na message. Kwisha. Yeye haumuelewi. Amezunguka dunia yote mkiwa naye wapi? Hauwezi kumuelewa. Kubali. Mwambie ndio sikuelewi, lakini nataka sasa nikuelewe. Akae hapo karibu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo tunapoandaa siku kama hii, tunataka kuwaleta karibu, sio kuwaharibu. Amen. Ukiona wakiimba hapa wakicheza, tunataka waone. Maana huko kwingine iko. Amen. Akifungulia hii aangalia akute wale wengine wanafanya na kwao hakuna. Si anatamani? Ashari no mojarerie mogeda. Mokurega no nongo aria. Deke no muthenyo munibukaririkana kiwongo na ine handu darugamite. Wega itu kunjokeria.
no ndirauga maundu maria muwe na muinamo. Bwana asifiwe. Ni afadhali ya hawa watoto wawe hapa kile wanachotamani waone hapa, maana watakaa wapi? Hapa. Bwana asifiwe. Kuliko waweze kutamani waende pale nje. Jina la Bwana lisifiwe. Na uniangalie time yangu kama imeisha. Amen. Kwa nini tunasema ni mtandawazi? Ni utandawazi. Kwa nini tunasema ni utandawazi? Ni kwa sababu teknolojia ambaye iko kwa akili, si kwa mwili. Iko kwa akili. Kuna katoto kadugu yangu hata kajui kutembea. Ukikapea simu kanaichunachuna hivi kanataka itembee. Unafikiria kalitoa wapi? Sikamezaliwa na hiyo kitu. Sisi Jose, sisi ni kujingangana, unangengana na hii kitu. Unangengana mpaka unashangaa imeenda wapi, si ndio? Wao si kungengana, iko wapi? Hafai kufundishwa, lakini yake ni direct sababu iko. Na ikiwa ni hivyo, ni tutafute nafasi we accommodate them ili tuweze kuwa control mpaka wafike wakati waweze kutusaidia na wao. Jina la Bwana lisifiwe. Najua hamwezi kunielewa, nataka hawa watoto waitwe na walimu wao ili waweze kuchukua. Oh, ni John ninaita. Wazazi lazima tuwe sensitive. Lazima tuwe sensitive kwa watoto wetu. Kiboko sasa hii leo haiwezi kufanya kazi. Kiboko bila maombi na bila kujua haiwezi kufanya kazi. Lakini ukiunganisha zitaweza fanya kazi. Zamani sisi ilikuwa kiboko peke yake. Kwanza macho. Macho tu. Unajua statement imefika wapi? Umeangaliwa na macho na unajua hiyo mahali imefika kuna mijeredi jioni. Hiyo si hivyo hivyo tu. Sio brother Jose. Silikuwa hivyo. Unaangaliwa tu na macho na unajua hiyo jawabu ni nini. Siku hizi jaribu hiyo macho. Atakuacha tu na hiyo macho hapo. Atakuuliza mami nini? Nini unafanya nini sasa hiyo? Daddy, ajui kwa sababu ako beyond. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ilitabiriwa tutaifanya nini? Amen. Tuwe kama Danieli. Tuwe kama Danieli. Soma katika Danieli mlango wa 6 aya ya 10. Na hiyo ndio kitabu yangu ya mwisho. Nipatie John atuitie watoto waje wawe na nafasi. Danieli inasemaje? Inasema hivi, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Ndio. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Shukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Jina la Bwana lisifiwe. Danieli ni wakati walipokuwa kule kwa mfalme na kukawa na adui ambao waliweza kumuinukia, maana alikuwa anapata favor mbele ya mfalme. Na wale wakatafuta njia ni nini tutafanya ili tumuangushe Danieli. Na walipotafuta njia zote walijua njia moja: ikiwa utaguza Mungu wa Danieli umemweza. Bwana asifiwe. Sijui kama ndugu na dada, Mungu wako anajulikana. Unajua Mungu wa Danieli alijulikana. Na alikuwa akiomba mara moja. Lakini Danieli alipojua kuna barua imeandikwa na mihuri imewekwa, na akajua ni yeye amekuwa targeted, alienda kwa nyumba yake na kutoka siku hiyo na madirisha ya nyumba imefunguliwa. Kwa hivyo si siri. Ana milango, madirisha inafunguliwa, anaelekea Yerusalemu, maana ndio ilikuwa mji wa Bwana Mungu wao. Na akaanza kuomba, lakini akaongeza mara nyingine, akaomba mara ngapi? Mara tatu, ili aweze kushinda. Na hata pale ilipofika sasa amewekwa kwa mtihani ama kwa majaribio, kwa sababu ya maombi yake aliweza kushinda. Bwana asifiwe. Mungu hakumwacha. Aliwekwa kwa simba, lakini hakuliwa. Kwa sababu gani? Yeye alipojua adui wake wamefanya nini, aliongeza mara ya maombi. Badala ya safari moja akaweka ikawa ngapi? Nazi, kwa sababu tunajua wakati huu si mzuri. Na watoto wetu
Mzazi yeyote ambaye anapenda watoto wake wakati si mzuri, unafaa kuwa kama Danieli. Anza kuomba mara ngapi? Sasa mara tatu. Ninajua unaombaga asubuhi ukienda job. Jioni wakati. Sasa jua wakati si mzuri. Amen. Tulienda hapa juzi ushirika. Na dada mmoja akakuja akatoa ushuhuda. Na ninataka kurudia jambo hilo. Kijana wake, yeye kwanza ni mhubiri, kijana wake alishaingizwa kwa hiyo kundi. Wanaambiwa wanaenda sijui inaitwa Hellgate. Na wanaenda wanapewa madawa. Na akiingia kule akija nyumbani anakuwa violent, anabadilika. Kwa sababu hiyo kitu inafanywa hapa Chokaa na Kayole. Na ndio inafanywa pahali popote kwingine. Na akasema huyo kijana alibadilika tu mara moja. Wakaanza sasa kuomba. Bwana asifiwe. Ingawaje Mungu amemsaidia, lakini jua ya kwamba kuna gharama aliigarimika. Jina la Bwana lisifiwe. Tuna mchungaji, rafiki yangu mnamjua, Pastor Moreidi. Kijana wake tumemleta mpaka kwa madhabahu kuombea. Alikuwa ameshaingizwa. Kwa hivyo ni kitu inaendelea. Tusipoomba, hawa watoto tutakuja kuwapoteza. Hata wale unaona wanalewa, sio tu ni nini, ni kuna mahali mzazi alilala. Sababu wewe ndio mzazi na unafaa kuanza kuomba. Tuwe kama Danieli katika jina la Yesu. Nataka tu wazazi tuwe kama Danieli. Kwa sababu ni ya utandawazi, tu control utandawazi kwa magoti. Haleluya. Na itawezekana. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Jua, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 127 aya ya 3 na 5 inasema watoto ni urithi. Bwana asifiwe. Hebu tusomewe tusikie. Ingawaje sikutaka kuisoma lakini nimekuja tu. 3 to 5. 27. Three, five. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Wana ndio urithi. Uzao wa tumbo ni dhahabu. Uzao wa tumbo ni dhahabu. Bwana asifiwe. Hilo neno unafaa tu kulishika hivyo uanze kuombea watoto wako. Amen. Na uombe watoto wa kizazi hiki. Jina la Bwana lisifiwe. Maana tusipojua na tupate hekima, watakapotoka kwa mikono yako, you'll never control them anymore. Bwana asifiwe. Maana ni nyakati ambazo sio nzuri. Ni dispensation ambaye ni ya teknolojia ambaye sasa Muigai alisema wanauma ugali kubwa kuliko nini? Kuliko mdomo. Wanauma ugali kubwa kuliko mdomo. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu atusaidie ili tuweze kujua na kujifahamu wazazi. Tukumbuke ni wakati gani, na hawezi kulinganisha wakati huu na wakati uliopita. Bwana asifiwe. Hata ukijaribu, leo haiwezi kuwa jana. Amen. Na inaweza kuwa ilikuwa. Leo inaweza kuwa jana. Kama haiwezi kuwa jana, then jua wakati huu ni mgumu. Tunafaa kuomba na kukaribia kizazi chetu na watoto wetu zaidi. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Nataka kufikisha hapo. Hiyo ilikuwa yenu. Sasa nataka kukaribisha Brother John. Wao ndio wako na ratiba. Jameni, wangapi wanafurahia siku ya watoto?